Nimejiamini sana. Nitakuwa nimejipanga pia hata kwenye vocal nini nitakuwa niko vizuri. Mimi najuta tena kwa mambo yote niliyokutendea. Na kuomba dada mpenzi wangu nisamehe. Mimi najuta mpenzi wangu nimejua kosa langu ma. Nilikuacha mpweke mpenzi wangu unisamehe yeye. Yeah. Fantastic. Yeah. Kwa vitu ambavyo tumeviona leo, ah, umetisha tisha. Je? Yes. Mi yes, mikubali uko juu. Maria na Hussein, kati ya nyinyi moja anaenda da, mwingine anabaki hapa. Kama umefikia hii hatua ina maana kuna kitu ambacho tumekiona kwako mpaka umefikia hapa, si? Hussein unaenda da, Maria safari yako imeisha hapa. Mshikilie.